Sila teke-teke Okapi anaisha kupita kukontrol Mirona pale pembeni yake pana kwale Sha Michael Kongole Renard Madimba Njwana musindikiza Lepitra sema catch Muri tutune sasa kombai nanza Agolbele kona jama mkuna yake Okapi na yekona mutazama pole pole Golba golbele na tuntuka Apirive Minakona kombai nanza deja Begona singeana bote vade Bianjwe Okapi Projection komba inaanza deja ya kwanza Deuxième projection begona mubundurusha mbele Bana mukata sizo golba Golbere ko chini Okapelesa kudonga mikulu Anampika bormu mukongo golbere anarujia chini Le komba se poursuit Attention Okapi erite Coup de machete A golbere na meza sema ya inja bien A golbere shiteika sema pika tu ya bien Erichana, no, golbera na katana, ramasma de jamb, Okapi eko chini. Golbera na mbule kipiri, attention, attention! No, wanapika Eriche chini. Golbera na yala, Eriche sashimame, anaruja tena chini, shoki na mwingia nguvu sana. Alipitri kona muliza, asema bando, ya Okapi asema pana, ningali na nguvu, ashia kwata karibu na kunikata mpepo. Banare kipiri tena Okapi, attention golbera, pika tena Okapi chini, Ola, Okapi modifikite mesdames et messieurs, golba le chakuyala, asema leo ta sentir les choses, utasikia vintu, Okapi bona rinyonga iko na munduruka chini, golbera sakura kran, anafungia bona nsula yulu asele atasikia, Okapi anareka kwa nasimamia yulu, alibitri kona muliza sike sava, Okapi asema hoke sava, kuna kwa kintu, Okapi anachofua. Golbera anafunga tena makofi. Haina kuboksu huku kadima. Ata... Bada rikipere golwa wana mjungurusha. Bienjwe Okapi. Golbera yuko chini. Atasua Golbera na shimama Okapi anambeba. Kude mesete. Bienjwe. Golba yuko chini. Alipita sema tansoni. Sakumata kumakamba. Asema mkokote. Golbera asema pole pole. Anasikia pole na muingia na santir. Bol. Golbera chini. Okapi bienjwe. Anamukanyanga Golbera na shimama. Kude mesete. Makambe na musaidia Golba. Askota munyangula, wana nyangula Golbert, pika mukongo chini. Sa se pas kom sa ote elite Okapi asur. Ase prima e. Golba na shimama Okapi na muangalia na sema ya. Nimo bambie wapi wanesha kune picha bunene my god. Elite anachofa kunde manchete mo Okapi. Okapi bien so chasse. Ah, le chasse se n'a pas fonctionné bien. Okapi eko chini. Golbera na muangalia. Renard Madimba sema attention. Dania sema pika mbio mbio haina wa kukawisha. Golba na tuntuka na sema kuwa pose. Je suis la moi Golver. Eritia na sema maile kumba se poursuit. Golbera na muangalia Okapi. Okapi na mutazama. Okapi na chofa bien joué ramasma de jambe. Golber kadima yuko chini. Okapi anaweza kumwambia mkulu na vinya. Anaanza kumuingisha madouleur. Golba anasimamia yulu. Bor. Golbera anarudia tena chini. Yama yama do. Mirakona. Golber attention.
Okapi yaingi golbera na tengesha bibilari asema charge bien ya Okapi anapika golu basema kuyakuwa kintu ebona mutengesha tu bibilari spectacle mo spectacle eritana charge bor golba anatuntusha tena kiatatu asema ah wala mjeuza cha kumukongo bara mupinduza bien ai bambi bara mpalula mikulu watoso eritana futika sebo shwande attention arbitre se macha Ah, ça c'est l'assistance d'une personne en danger. J'ai l'arbitre qu'on a fait parler. Gourmet, Léo Gourmet, Rassakuri Akran. Eritier arrive en Marari Kamuna. C'est vrai que Eritier aujourd'hui est devant un morceau dur. Gourmet, Kadimana Fasil, Anamangarari Naratema. Ouais, tirez attention. Bale mwete mekona trene inje bintu minesha kwanza deja umu. Mukwe mwere vile golba eko na tuntuka. Mukwe mwere vile Okapi Eritier. Eko na jidefendre siku ya leo. Agorbera na chofua. Anamwangara Okapi, Okapi anavimba. Eritier. Anabeba golba na mweka mkona vya por. Ya kwanza. Jose por. Ana mwere kipera na mchufesha pale. Bala mutupa golbera kumakamba Eritier. Fue kufuli na tosho. Nesiasha. Ale, ale, ale. Golbera kochini tombe. Non simplement malheureusement le tombé n'a pas fonctionné. Golmer Kadimara Shimama. Aerite Okapi à la Mwangaria. Golba Nerimamba Panchingwa se ananza kuningisha mabour. Okapi à Nayala. Ana Mwangaria Golba. Golba na chofua. Ana Nerimamba kukichwa anasema bia mwere ni kumumbela kachiru wa nguvu. Ana teke teke. Eritier na murekipere Golbera na bamba mkono. Eko na inyonga Golbera na kilivite. Okapi seku ya ungu de. Bien Okapi coup de genou. No Golbera. Por. Okapi chini. Okapi anapimpa na leo. Asema nika kokote kumbele mpepo inje. Albitra sema pole pole. Eritier eko inje. Albitra eko na konte. Golbera kadima nesha kuria krana sa kufunga nsula. Ale Okapi banampandisha kukure na armadimba sema panda pale. Okapi anapanda alipitra na muliza sike sava. Okapi asema ui sava. Ah, Okapi anazunguruka. Anamwangala Golbera seni mumambio wapi ya nesha unipicha bunene. Golbera anamurekipere Okapi kunde manchete. Ah, Okapi anabamba. Mwa Golba. Golba anarekipere Okapi pa mabeka tanso. Parapika Okapi kama chapa anarekipere. Ah, ini prise de soumission attention. No. Heureusement pour Okapi anakimbiria kumankamba. Malheureusement pour Golbera, arkwasha kumwacha mposition mbaya ya karibu na mankamba. Golbera kona waza mfanchete na nini hapa. Iko na mobserve pole pole. Okapi anasimama yulu. Atanzo na ule bale kona kuwazia mbaya pale eko. Eko na kuwazia diafo. Ah, Okapi ala charge. Atanzo na ule Golbera na prepare fobor. Eko na prepare fobor. Bana rekipere Golba. Ah, Golba na meza. Mwa Golbera. Golbera. Kadima. Por. Ah, Okapi ala tenka na meza. Por Okapi so chasse. Le so chasse na pa fonksyone. Golbera na chofa. Deuxième so chasse. Bien joué. Golbera continue à se comprendre. Façon il est mort. Il a mwingia. Arbitre na muliza Golba. Golbera na shimama. Okapi ko na mobserve. Okapi na chofa bana rekipere kintu. Okapi na meza. Okapi na bamba Golba skata muweza uwana. 90 kilo ine. Okapi na pima kunyangula. Golba ko na shama. Golba. Est-ce que Golbera partira? No. Golbera rekipere. Okapi ko pa mabeka saka mfuko wa bunga tozo. Pika kia mancho chini. Okapi na lewa. Ana lewa. Golbera na bamba sa celebrez de soumission. Est-ce que Okapi va-t-il abandonner? Okapi a abandonné, mesdames, messieurs. Ah, Okapi a natura que vous jitez. Asema kura te la moua yendele. Golbera si kusha kuisha kura ta futa nani. Ah, Mirona Renard Madimba Reza Kutanda. Ah, Okapi, papa. Ah, Okapi e complete Macao. Renard anachofua. Anamurekipere Golbera. Ah, bana bamba Golba, bana pleka Golbera kumankamba. Attention, bien Renard, bien Renard. Kumbia sasa pa bana bamba Renard, por, por. Ah, Renard mbio, kafuku. Ana piachika, Golba na yala.
Asta se passe comme ça. Victoria Golbert, félicitations. Apaturanza Kuchunga. Ni deuxième combat ya siku ya leo yeta opposé Chulaya na mwana mama. Tumushike mbele Golbert vila taj exprimé. Golbert, félicitations. Merci, merci. Ora mwana je adversaire wako malgré maungu yake mana kwa maisha. Mkatao nguvu na wewe ina panda. Miko na leo sha kufunga sura kwa mwanzo na kumwisho makari ni ya nini? Sa kupiga makati kwa sababu wewe mama rasta milefu ba saba mabogotolo balani makaba mazilo. Bisho na mara bwata. Biblia kinabisa sasa utangusha kabamu. Na Biblia kabisa mimi ni santira ni kuna nguvu ya kupita mungu atakupa ngalamu. Golbert mwambie kwa nini bafanatiki bako wote wale beko na kufuata beko ungu na wale na kufuata pa televizion kanalo Kumbashi. Mina mboshike bako ya kalme bako ya kimya. Hapana mimi naona wale bako wanaona vya hivi. Chini kuna kaja pika tena maiti tutaipika. Merci beaucoup. Hapa tuko na funga Chulaya na mwana mama deuxième combat ya siku ya leo.